Habari brother. Okay. Sister habari yako. Unafanya nini? Unajua nimekuangalia. I've seen you from a distance. Nyinyi mnaonekana ni watu mko clean upstairs. Hakuna mtu mgonjwa hapa kati yenu. Lakini madam, wewe unaendesha pikipiki? Unafanya nini kwa stage ya pikipiki? Mnaongea nini? Wewe unaonekana uko na familia. Wewe unaonekana uko na familia. You cannot convince me that you are single. You can't convince me that you are single. True or false? Wewe unataka kwa nyumba. Ukiwa na idea gani ukikuta kwa barabara? Kazi. Ukiwa na morongo. Huyu amekuja kufanya nini kwa kazi yako? Huyu madamu amekuja kufanya nini kwa kazi yako? Mrembo. Ni mrembo wako? Mrembo wangu. But you have a family? She has a family? What are you doing now? You are bringing what we call conflict in between yourself. At the end of the day, utapata familia yako imesampratika. At the end of the day, the same thing. Familia yako itasampratika. Wewe umetoka kutoka kwa nyumba ukienda wapi? Ukienda kufungua business yangu. Ukienda kufungua biashara yako. Lakini shetani akaingia ndani yako, ukakuja kuona huyu rafiki yako. Brother and sister. Kama umetoka kwa nyumba, umekuja kufanya kazi kwa barabara. Concentrate to your business. At the end of the day, you will gain something. Your family will get a bread. Your family will get a milk. Utatoka na maziwa ukienda kwa nyumba. Watoto washangilie. My mother's come with something. My father's come with something. Uwezi ukaingia ukitoka kutoka kwa mulango. Mtoto anashangilia. Alafu unapata. I'm talking. Umesikia? At the end of the day, you will gain something, brother. Yes. Fanya kazi yako. Niki watu wa pikipiki. What is your problem? What is your problem? Umesikia advice mzuri. Umesikia. Sasa ujeje nikae na familia yangu. Warembo ni wengi, we know. Warembo ni wengi. Ukoje maorongo. Lakini yule uliamua kuchagua kwa kwa nyumba is the best according to you. Wacha kuangalia hao wengine. Wacha kuangalia wale wamefaa minutes kati umepepa kwa pikipiki. Uliamua kuchagua yule mwenye ako kwa nyumba because she was the best. My brother. Sikia ndugu yangu. Badrisha. Ngoje kazi. Ngoje kazi. Sasa bro. Nisikia. Fanya kazi. At the end of the day, you congratulate me. Okay? See you.